aje ni aje. Vidi vidi. Ndio mimi kama kawaida. Ah. Niko nataka nipe hii boda yako kiasi nikacheki msuko wangu hapa chuma. Ndio pikipiki. Eh. Uende wapi? Nataka nikacheki ule demo yangu nataka mpate. Sasa mimi sijijie mimi sijijie mimi kazi. Unajua sasa shida yako. Uko kazi lakini at the end of the day unataka do. Nitakulipa. Unalipa aje? Nakupea 500. Hapana, 500 ni kidogo sana. Labda sasa uniambie uweke mafuta. So 500 na niweke mafuta. Unipe 500 na uweke mafuta. Si ni sawa. Unakuja ngapi? Ai wewe usiwezi niangalilie masaa. Bora tu nimerudi. Unaona hiyo pikipiki iko fiti? Hebu kuja kwanza. Hiyo pikipiki iko fiti. Hakuna mahali imeanguka. Eh. So hiyo pikipiki nataka uniletee tu ikiwa hivyo hivyo. Sawa. Saa ngapi? Jioni. Jioni nitakuja. A few moments later.